mapenzi yakiwa ndio kiini cha maovu. Nyumba ya mzee Andrew utaimiliki kama yako. Tamaa na visasi hutawala. Yani wewe kazi yako ni kulia tu na hiyo picha. Huyo mtu ambaye umzunguka baba yangu. I swear to God. Huku ya kale ya kirudi kuangaisha ya sasa. Leo ndo nagundua kuwa wewe sio mwanangu. Je, wema utashinda na uovu utatawala? Nuru Season 1 Channel 160 kwenye Maisha Magic Bongo.